name is Ashley Toto. I'm 18 years. I'm a mother to Ainsley Bailey. My mom was like, ati sezika huku, niende tu shago. Kwa tu nimejikea kwa mind, ningeenda ushago, singefanya my exams. Na mimi kwa ndaka tu nimalize shule, sikuwa ndaka kurepeat. It was hard being in school while pregnant kwa sababu unaogopa watu wana your pregnancy because they'll start talking about you. I had stress. Even nilambua niko na complication, I thought maybe mimi naweza kufa. So baadaye tena kunile, maybe tena mtu vile akokuwa kwa nasari, kitu mbaya inaweza mfanyikia pia maybe akufa. Na feeling tu nikaa niko na depression, yani nasikia tu ni kama yani sijaitumia kwa sababu hizo side effects mimi nasikianga watu wakisema sijio mtu ana overbleed mtu sijui ndo naziogopa tu. I have to work hard so as to provide for my baby, to buy maybe clothes for her, pampers. Msichana akipata akiwa pregnant ama akipata mimba mapema, msimkatae kwa sababu inaweza fanya maybe akuwe depressed. Just support them because si mwisho wa maisha.